Ndugu mgeni rasmi, karibu sana kwa mahafali yetu hapa shule ya msingi Mikwambe. Kabla ya ufunguzi, naomba kwanza na dua tuombe ustazi hapa, na baadaye tumomba na bwana mchungaji utakuwepo hapa, nawe tutuombea dua yako. لحضرة حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلهي ومويزا من بامبينغ ندنيا نبيلي فيو موفيوتي نقوم بسكو يا ليو يوني سكو يا خيري كويتو يسوني سكو يا شاري. Na pia tunakushukuru vijana wetu ndani ya miaka saba umemaliza salama na amani. Wapo wenzetu waliotarajia watoto wao malize siku hii ya leo, lakini wako makaburini, haikuwa matarajio yao isipokuwa ni mapenzi yako ya Ilahi. Tunakuomba na sisi tunaoendelea kupumua, wengi tumejisahau katika masuala kukufuata wewe, tujalie tuwe waja wema na shughuli yetu ishi kwa salama na amani. Na hao wanaomaliza waendelee kuanzia form 1 mpaka form 4 mpaka vyo vikuwa weze kuwa ni binadamu waheri. Jalia wafaulu mitihani kwa maki zilizokuwa nzuri, na wala atakaofeli basi ni uzembe waliokuwa nao wao. Ila pia jalia afya na kheri katika maisha yetu ya leo na kesho. Bi rahmatika aziz ya ghafar, Allahumma sahil lana mimma nuridu wa najina mimma nakhafu bifadlika ya latifu, bifadlika ya latifu, la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna idha shi'ta sahla. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Tunakushukuru sana kwa dua nzuri. Tuombe upande wa pili na wenyewe tuombe dua. Kwa sababu dua zote kwa bome namu. Tuombe. Ee Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa siku hii nzuri ya kuja kuwapongeza vijana wetu ambao wanahitimu darasa la saba. Ee Mwenyezi Mungu, kawape moyo, kawajalie neema, uwatie nguvu katika masomo yao. Pia na wazazi tunaomba tuwaongoze vyema watoto wetu waweze kufika malengo yao katika maisha yao. Ee Bwana, tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Amina. Amen. Amen. Mikwambe we. Oye. Tutakwenda fasta fasta. Baada ya hapa namkaribisha mwalimu mkuu atoe utambulisho.
Nikwambe oye. Nikwambe juu. Asalamu alaykum. Bwana Yesu apewe sifa. Asante sana MC kwa kunipa nafasi ya kufanya utambulisho. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, tunakukaribisha sana katika shughuli yetu ya leo. Utapata nafasi baadaye ya kuongea na halaiki hii, na hapo sasa ndipo utajitambulisha mwenyewe binafsi. Lakini kabla ya hatujafika huko, naomba nitambulishe meza kuu kama ifuatavyo. Hapa meza kuu kama mnavyotuona, wako wageni waalikwa mbalimbali, wako viongozi wetu wa dini ambao wamesomea dua. Naomba sasa wawapungie mkono kwa mara nyingine tena. Tulikuwa tumealika pia mwenyekiti wa serikali yetu ya mtaa, naona kuna mwakilishi wake, karibu. Na tumealika walimu wakuu au wakuu wa shule jirani zetu hizi, changanyikeni kama mwakilishi upo au mkuu mwenyewe. Huyo hapo mwakilishi wa mkuu wa shule. Basi naomba niwatambulishe walimu ambao wako meza kuu, kwa simamu wapunge mkono. Asante sana. Na hapa yuko mwalimu mkuu msaidizi, naomba naye awasalimie. Asante. Tunaye kamati ya maandalizi. Kila shughuli sherehe zitakuwa na kamati. Kamati ya maandalizi ya wazazi wa darasa la saba. Asante. Utambulisho huwa hauishi, unaendelea kwa kadri ya wageni watakavyokuwa wanaingia. Na mimi nayezungumza nanyi ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Mikwambe hii kwa sasa hivi. Na hapa pembeni kwangu kuna mgeni rasmi ambaye ni mheshimiwa diwani, anamwakilisha diwani wetu wa kata ya Twangoma, Mohamed Mketo, ambaye amepata uzuru kwenye vikao vingine. Kwa hiyo huyu amekuja kumwakilisha, lakini naye pia ana kikao kingine baada ya shughuli hii. Kwa hiyo naomba twende kwa haraka haraka ili mambo yote yaweze kwenda kama ambavyo yamepangwa kwa siku ya leo.